ni wanavyoona wenyewe. Au ikiwa masala ni masala istinbat. Istinbat kitu ambacho hakikutajwa kwa uwazi. Lakini baada ukichunguza unaweza kwa kitoa ukapata. Kwa mfano Al-Imam Malik anasema kuhusu watu ambao kwamba wanatukana masahaba, anasema hawa hawapewi alfai al-ghanima, yani alfai ni kama ghanima lakini ngawira, lakini ile ambayo kwamba inapatikana bila vita. Mara nyingi inatumika hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu baada ya kutaja zile masala ya ghanima kwamba ni za Mwenyezi Mungu na mtume wake, kwamba mtume azige anavyotaka mwenyewe, kuna sifa fulani pale zilitajwa za waumini masahaba walivyo. Halafu Mwenyezi Mungu akamalizia kwa kusema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na wale ambao kwamba wamekuja badala yao masahaba, wamekuja baada yao, yani baada ya masahaba al-muhajirin wal ansar, basi wao husema Mwenyezi Mungu tusamehe sisi na ndugu wale ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa hivyo Imam Malik akatoa natija kwamba aliyekuwa hawaombei rehema wale masahaba au anayewatukana masahaba, basi yeye huyo hana sifa kamili za imani, na kwa hivyo yeye hapewi katika al-ghanima, yani ngawira. Hii ni istinbat, kwa sababu ni kitu ambacho kwamba hakikutajwa kwa uwazi katika Qur'ani. Kwa hivyo uwanja kama huu inakuwa ni wenyewe maulama. Hal kadhalika ikiwa aya moja ni amma na kuna aya nyingine khasa, yani moja inataja vitu kwa ujumla au kama watu kwa ujumla, halafu nyingine ikaonesha kwamba kumbe si vitu vyote vimekusudiwa hapa, kuna vingine haviingii, ingawa hapa kumetajwa vitu vyote, lakini aya nyingine imeonyesha kumbe si vyote. Kwa hivyo hii ni amma na khasa, general na specific. Wenye uwezo huu ni wanavyoona. Au aya ni mujmala na nyingine ni mufassala au bayana, kwamba kuna aya mbili zinazungumzia maudhui moja, lakini moja imekuja kwa ujumla tu, ya pili imefafanua. Taban Mwarabu akisoma aya hii moja atafahamu inasema nini, na akaenda akisoma aya nyingine apigwe atafahamu inasema nini, lakini hawezi kujua kuzioanisha zile aya na kuzifungamanisha. Kazi hizi ni wenyewe maudama. Hii ni kwa mukhtasari, kwa sababu masala haya am na khas tutaelezea kidogo katika darasa inayofuata insha Allah. Kwa hivyo hatuna haja hapa kutoa mifano, na tumalizie kwa tafsiri ambayo kwamba hakuna anayefahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tafsiri hii iko na tatu, na kwa ujumla ni kwamba kila aya yenye kuzungumzia masala ya ghaib na ikawa Mwenyezi Mungu hakuielezea au Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuitafsiri, basi tafsiri ya ahile hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo matatu hayo ambayo kwamba hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu ni herufi zilizoko mwanzo wa sura. Alif lam mim, alif lam ra, kaf ha ya in sad. Pamoja na kwamba wanavyoni wamejaribu kuzifasiri aya hizi, lakini inabakia kwamba kauli ya kweli au ya haki ni kwamba hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wao katika kuzifasiri wamekhtalifiana, wengine wanazifasiri, wengine hazifasiri, na wale wenye kuzifasiri pia wanakhtalifiana ikhtilaf nyingi mpaka zimefika kauli 100 kuhusu maana ya aya hizi. Lakini kundi la maulama wanasema kwamba aya hizi hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hiyo ndio iliyokuwa wazi. Na
nikisema kwamba andiko kwa wazi inakusudia kwa mujibu wa maana haja tafsiri. Kwa sababu tafsiri hakuna njia ya kuifahamu isipokuwa njia tatu tu. Moja, iwe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kabainisha katika aya nyingine kwamba maana neno kadhaa au maana aya kadhaa ni kadhaa. Kwamba aya hii maana yake ni hii. Hapo inakuwa tafsiri tumeifahamu. Au iwe Mtume sallallahu alaihi wasallam kabainisha kasema kwamba maana aya kadhaa ni kadhaa. Hii ni njia ya pili. Njia ya tatu iwe ni njia ya lugha ya Kiarabu. Kwamba neno hili katika lugha lina maana hii. Au kwa mujibu wa siyaki hapa ilivyokuja lina maana hii. Sasa njia tatu hizi zote katika harufu hizi zimekosekana. Kwa sababu pamoja na kwamba maulama wengine wanasema kwamba haya ni majina, lakini hadi sasa hakuna ushahidi kwamba Waarabu walikuwa wakizungumza wakisema katika mazungumzo yao alif lam mim, au wakisema kaf ha ya ain sad, au wakisema alif lam ra. Kwa hivyo ina maana kiupande wa kilugha hatuna njia ya kuifahamu maneno haya. Hal kadhalika Qur'ani, haikusema Qur'ani kwamba alif lam mim maana yake ni kitu gani, wala kaf ha ya ain sad maana yake ni kitu gani, wala Mtume sallallahu alayhi wasallam haikupokea kutoka kwake akisema nini maana herufi hizi. Kwa hivyo kauli ambayo kwamba ni ya kutegemea zaidi ni kwamba hizi ni katika jumla ya ayati ambazo hakuna anayezifahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili ambalo kwamba tafsiri yake analifahamu Mwenyezi Mungu ni roho. Katika aya kadhaa kadhaa tunasoma kuhusu roho. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faq'u lahu sajidin. Nikimaliza kumuumba Adam na nikampulizia roho, basi msujudieni. Roho imetajwa katika aya hii. Na pia tunaona katika aya kadhaa kadhaa ambazo kwamba tunazungumzia baada ya mauti kwamba kumetajwa ni roho. Hata idha balagat alhulqum, mpaka roho ikifika katika koromeo. Na katika aya nyingine kalla idha balagat altaraqi, hapana sio hivyo, wakati roho itapofika katika vifupa vya shingo. Lakini je, roho ni kitu gani? Hakuna anayejua. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwenyewe hata katika Qur'an kwa kusema wayasalunaka anir ruh qulir ruh min amri rabbi, na wanakuuliza kuhusu roho kwa kauli tafsiri sahihi ya ulama wako walifasiri roho hapa kwa maana ya Jibril. Lakini kauli ya maulama wengi ni kwamba roh katika aya hii ni kwa maana ya roho ndio mwaka kiwiliwili. Kuli ruhu min amri rabbi, basi sema kwamba roho anayejua ni Mwenyezi Mungu peke yake. Hii ni kwamba masala ya roho hakuna anaweza kuelezea zaidi ya kile ambacho kwamba kimeelezwa katika Qur'an. Kwa hivyo tafsiri ya roho ni kitu gani, anayejua Mwenyezi Mungu peke yake. Na tafsiri ya tatu ambayo kwamba hakuna anayejua isipokuwa Mwenyezi Mungu ni masala yenye kuhusiana na kiyama. Tunajua kwamba kuna kiyama. Lakini je, lini kitakuja? Haya ni masala ambayo kwamba anajua Mwenyezi Mungu peke yake. Anasema Mwenyezi Mungu yasalunaka anis saati ayyana mursaha, wanakuuliza kuhusu kiyama lini wakati wake. Kul innama ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa huwa, sema kwamba anayekijua ni Mola wangu, ilmu yake iko Mola wangu peke yake.
hakuna ambaye kwamba anaweza kudhihirisha wakati wake. La yujalliha liwaktiha illa huwa. Hakuna ambaye kwamba anaweza kukidhihirisha kwa wakati wake isipokuwa yeye tu. Thaqulat fi samawati wal ardi, kimekuwa kizito mno katika mbingu na ardhi. Yasalunaka ka'annaka hafiyun anha, wanakuuliza kana kwamba wewe ni mwenye kukipekua pekua kutaka kujua wakati gani kitakuja kiyama. Kumbe wewe mwenyewe ufuatilia habari hiyo, kama ilivyokuja katika hadithi ya Jibril, akhbirni ani saa, nipe habari ya kiyama. Mtume akamwambia mal mas'ul anha bi a'la min as-sa'il, mwenye kuulizwa kuhusu hicho si mjuzi zaidi ya yule mwenye kuuliza. Yani mtume hakijui, asikana mtume hakijui tena. Utajiuliza we, je, asiye kwa mtume atakuwa vipi? Yasalunaka kaannaka hafiyun anha qul innama ilmu inda Allah walakin akthar an-nas la ya'lamun. Sema ya Muhammad, ilmu yake iko kwa Mwenyezi Mungu, ilmu ya kiyama, lakini watu wengi hawajui. Na katika aya nyingine akasema yasaluka an-nasu anis-sa'a qul innama ilmuha inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba. Watu wanakuuliza kuhusu kiyama, eh, waambie kwamba elimu yake kwa Mola wangu. Na ni kitu gani wewe kinachokujuvia, kitu gani kinachokujulisha kwamba huenda kiyama ikawa kimekaribia? Na katika aya nyingine yasalunaka ani saati ayyana mursaha fima anta min dhikraha ila rabbika muntahaha. Wanakuuliza wewe kuhusu kiyama itakuja lini, lakini wewe sio mwenye kukitaja, sio mwenye kukijua. Ujuzi wake mwisho uko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hizi ni tafsiri ambazo kwamba hakuwa anayezifahamu isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadi hapa ndugu Islam, tutakuwa tumefikia mwisho wa sehemu ya kwanza, au kuielezea sehemu ya kwanza ya tafsiri ni kitu gani. Tumesema kwamba migawanyiko ya tafsiri ni miwili, na migawanyiko miwili mikubwa, na kwamba kila mgawanyiko una aina tofauti ndani yake. Tulioanza kuzungumza hadi leo, tangu siku ya mwanzo hadi leo, ni mgawanyiko wa kwanza na aina zake. Na darasa itakayofuata insha Allah, kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu na taisiri, basi itazungumzia kuhusu, tutaanza kuzungumzia kuhusu mgawanyiko wa pili na aina zake. Tutamaliza tena insha Allah, tutaingia katika masuala mengine, na masuala ya ta'wil. Msisahau kwamba bado tunaendelea na mukaddima wetu. Huu ni mukaddima, utangulizi wa tafsiri yetu ya Qur'an. Hatuna haraka kuingia katika tafsiri, kwani kuna mambo mengi ambayo kwamba ni vyema kuyajua, au ni muhimu kuyajua kabla ya kuingia katika tafsiri yenyewe. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah al-'azim li wa lakum. Allahumma rabbana ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa la ta'afina wa la ma'na shaqiyyan wa la mahruma. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من المتقين واجعلنا من المخلصين لك الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.